Ken. Afande. Nini? Njoo hadi kwa nini hatujapotea kama? Nini? Ongea. Shida ni gani? Tuongezee 10 at least 10 yangu tu kwa. Oh no. Hatujapotea. Mimi kama mzima hapa. Tuongezee basi 5 tutajitolea hiyo 5 bob. Unacheza na mimi kijana, si ndio? Afande. Sasa iko hivi. Ngoja hapa. Nataka mnipatie 5k. 5k yani kila mtu 5k. Mimi story ishia hapa. Kama ni wamalize sasa hivi hadi tuandike wakeja 10.